Arini kasalo, nuna asamie tear gas. Tumuko nange ima kofi. Amea makuilita lidia kuwe. Kuilita nyamana zinudute zizi achawe. None muona kuhuni. Mweke kuko istaka na wama na mana mana. Nundu meaka no ende, takanatiku. Nigo. Hey, yunye nesia isi, nide kango mamboza ingi ba. Ayye, ayamo wani achawe. Ninyo zune nyue tear gas. Ngali ya kwa, kwa kisasi kia tear gas. Windscreen ya tina. E tear gas ya likabundeni. Ane hapa suki ya bundeni. Kalonzo no miyoku, olita. Olita ikanasi anaisi itu sika hatu ikaba dhei. Na kuende kuona kuilita nye, kukitea kauta ya sikia wa makunya nini. Chabe, nasiongo hii. As your party leader, I'm watching. And I have no problem with anybody. As Wangua said, Kinengo is impeached, I would have called him. He's the first person I would have called. But I'm not that type of a leader. Imundu abitina. Lika na weome, noni ya mudzi, mwamuliungi just fine. I don't know that brother is here. Edeo na yekuimu alio viungi ya marungai. Kwa hivyo kuna shida, we should be, make friends. All you can. It's very easy. Nitaba si andro hii. Wendo manja mutongo ni sample eva. Mnyuwe. Nukua na hondo kumilia. Ruto tuzi umilia asia. Gwi ya mbibilia nzu. Matuko. Gwi ya mbibilia. Unga. Inateremuka. Yungu zu. Kila mahali watu analia. Kwa hivyo kitaka kujua viongozi sample gani. Wape mamlaka.